sou uma diocese, sou uma nova Jesus Cristo. Não chego a notar ser o povo por mim e sacar de como tu fora de ser boa. Rukundo tu kona mengi vyose. Nicho gituma turi hano tumwe gukora rukundi. Kugira ngo bale w'ijuru tugushime. Kandi twongere bale yo mu ijuru. Tugusabe kugira ngo we kumwe nacu. Wizina rya Yesu no kugira. Sasa aliye kufundisha watwigishije alisema kwamba yarabuze watu wengi wanaingia kanisani na machozi. Abantu benshi binjira mu itorero wanaingia wanalia binjira balira matoro kwa sababu nyingi kubera ibituma byinshi wengine labda ndoa zao zimesambaratika bamwe ingo zao zaraguye wengine labda wamekosa chakula abandi kumwe bamwe chuharya labda wengine wamelemewa na mazami mbalimbali awana wamelemewa ni ibya habyinshi akasema Yesu akavuga ati Yesu akiangalia machozi yako yitegereza machozi yako anapokea hayo hayo macho yake ya machozi yako anayapokea anayakira na anayabadilisha akachahi anayageuza furaha ni vitorio kama watu ambao wamefufuliwa
kujua na Yesu. Nima manuwa razula wana Kristo. Kama watu ambao wanataka kwenda mbinguni. Aga sanga manuwa kumba kuja mnijuru. Katika kitabu cha Matayo, Biblia inasema. Kitabu cha Matayo, Biblia inasema. Cherche premièrement. Mwuronde ruka ambele na ambele. Tafuteni kwanza. Mwuronde ruka ambele na ambele. Thank you.
Alikuwa amemlea na mzungu kule siri. Huyu mwanamke
Yeah.
Bye.
Yeah.
Yeah.
Now we're done.
Abakuye kwakira umugisha ni bose